Habari za jioni, mpendwa mtazamaji wa TBC One popote pale ulipo, karibu tena kwa ajili ya kupata utabiri wa hali ya hewa kwa muda saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuangalie picha za satellite ambazo zinaendelea kuonyesha hali ya anga yetu ikiwa na hali ya upungufu mkubwa wa mawingu yenye uwezo wa kusababisha mvua maeneo yote hapa nchini. Hata hivyo, siku leo natarajia kwamba maeneo mengi hapa nchini yataendelea kuwa makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi na yenye hali ya baridi. Na siku leo natarajia hali ya baridi zaidi itakuwa katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kwa siku leo natarajia kitafika nyuzi joto 4 katika mji wa Mbeya. Na kwa kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yote nchi yetu yataendelea kuwa makavu ikiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, wakati upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa kasi kilomita 20 kwa saa katika pwani yote, na hali ya bahari ya Hindi inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Katika ziwa Victoria inatarajiwa upepo utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na ziwa Victoria inatarajiwa kuwa pia na mawimbi madogo. Kesho tunatarajia hapa nchini viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji vitakuwa kama inavyoonekana kupitia ramani, na kiwango cha juu cha joto kinaweza kufikia nyuzi joto 32 katika mji wa Mtwara, na viwango vingine vitakuwa kama inavyoonekana kupitia ramani. Na mawio ya jua kesho tunatarajia atakuwa mapema zaidi katika mji wa Tanga saa 12:34 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:11 nyakati za asubuhi, wakati macho yake atakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:07 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:59 nyakati za jioni. Na kwa upande wa bara Afrika, kesho tunataja viwango vya juu vya joto barani Afrika vitakuwa kama unavyoweza kuona kupitia ramani, na kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum kule nchini Sudan. Kutoka mamlaka leo ya Tanzania, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.